Jana tumeona katika vyombo vya habari pesa za COVID vile zimeenda. Yule ambaye kila siku saa 10 katika runinga anatuambia fellow Kenyans, kumbe wezi wako hapo hapo ndani ya fellow Kenyans. Jana tumeambiwa PS alikuwa anaweka msukumo. Tumeambiwa Waziri Mutahi Kagwe ambaye alikuwa anasifiwa mara ya kwanza, yeye pia ma SMS na kuweka msukumo pesa zitoke. Serikali ambayo inakula pesa ya mgonjwa ni serikali ambayo iko tayari kula pesa ya maiti. Leo mnaambia watu COVID, COVID, all town association. Bwana mbwana, ingefaa uniongeze hapo, mimi ninaoa kibokoni. All town association walipata shida sana. Sehemu nyingi nchini tumepata shida sana. Tunaambiwa corona, corona. Leo hatupati maradhi ya corona, tunapata maradhi ya kuzuia corona. Pumzi hatuwezi pumua kwa sababu ya kuambiwa tufunge, na wezi wanaiba pesa hizo.